Deputy President Rigathi Gachagua has called on leaders to preach peace and unity among Kenyans from all walks of life and focus on service delivery. Speaking during the interdenominational church service held today at Matharu Primary School in Uasin Gishu County, Gachagua negated the claims of wrangles between him and the president and assured of their close relation in service delivery. Kila mtu sasa amekuja kujua ukweli. Rais William Ruto ni kiongozi wa kuaminika, ni kiongozi mzalendo, ni kiongozi wa kuunganisha watu, ni kiongozi hana ukabila, ni kiongozi wa kuchunga watu wake. In his tour to Uasin Gishu County, Deputy President Rigathi Gachagua has called on all leaders to campaign for peace and unity among Kenyans, indicating that the government is stable and fully aimed to implement projects to improve the citizens' lives. Nataka katika county hii ya Uasin Gishu, tukae kama ndugu na dada. Tupendane, tukae na amani. Hapa tuko na majamii ya kila aina. Na tunataka uungano, umoja wa Wakenya katika county hii na tuishi kwa amani. The leaders who accompanied the deputy president supported his determination to uniting Kenyans while calling on other leaders to respect top government officials. Sisi kama viongozi katika bonde ile la Ufa, sisi tunasimama na rais, na wewe, na hii serikali kuhakikisha yale mambo yote tuliahidi wananchi tunasuluhisha na maendeleo tunafikisha vile tuliwaahidi hawa wananchi. Sisi viongozi vijana pia tuwe watu wa kuheshimu wale viongozi wako mbele yetu. So sisi tunasema, if it is unity, we unite everybody. Tunataka wale viongozi wa kanisa waku tusaidia. This time, tushikane mkono tujenge taifa la Kenya. Gachagua also officially launched the construction of the Matharu Market under the Economic Stimulus Program and stated that its completion will be in less than 6 months. The deputy president promised 13 million Kenya shillings from the national government to boost education in the region, while at the same time stressing on his commitment to ensure 100% success in terminating the use of illegal alcohol and drugs. James Baraka, KUTV News.